Tuliposhauri chama kikasaini, tulikuwa tunafahamu madhara ya kutokusaini, kwa sababu kundi la G55 linaundwa na watu ambao wamewahi kugombea ubunge katika nchi hii na wengine wamewahi kuwa wabunge kwa miaka 15. Wako G55, wametunga sheria, wanafahamu kanuni. Kwa hiyo sio kundi la watu ambao wanasema bila kuwa na ufahamu na uelewa. Kwa hiyo tuliposhauri, tulijua madhara ya hiki kitu. Ndio hivyo, jana nimemsikia msaidizi mmoja wa kiongozi wa kitaifa Bwana Odero ameanzisha naye mchango, anasema anataka kwenda mahakamani kupinga kanuni. Mwanasheria mkuu wa chama alipoulizwa mtaenda mahakamani, hakujibu hilo swali, kwa sababu anajua kwenda mahakamani ni baada ya uchaguzi. Wameua ndoto na sasa wanajaribu kutafuta namna ya kujirejesha kwenye misingi. Ndugu zangu, chama chetu cha Chadema kwa muda mrefu tangu kilipofanywa mabadiliko makubwa mwaka 2006 na kabla ya hapo mwaka 1993 kimejengwa kwenye misingi ya kimapambano. Hatujawahi tangu tusajiliwe kukimbia mapambano, na hasa ya uchaguzi. Katika mazingira magumu sana, mwaka 93 chama ndio kimeundwa. Tulishiriki uchaguzi mdogo kule Kigoma na Dr. Amani Walid Kaburu, pamoja na mizengwe yote iliyofanywa na serikali ya wakati huo. Rais Mwinyi akatumia ndege ya serikali kwenda kufanya kampeni na magari ya serikali. Hatukujitoa wala kukimbia. Tukashinda, hawakututangaza, tukaenda mahakamani, mahakama ikatengua ule uchaguzi. Hatukuwahi kusema hatushiriki. Mwaka 93 chama chetu kimejengwa katika mapambano. Uchaguzi mdogo wa Tarime mwaka 2008 ulikuwa wa mapambano kweli kweli. Hatukuwahi kusema tukimbie uchaguzi. Uchaguzi mdogo wa Arumeru Magharibi mwaka 2012, kiongozi wetu Bwana Mbwambo alichinjwa kwa chainsaw, shingo ikakatwa kwa chainsaw. Hatukusema tukimbie mapambano. Leo viongozi wetu wanasema kwenda kwenye uchaguzi ni kupeleka watu wakauawe. Lakini twendeni tukazuie uchaguzi. Ni mapambano yapi yatakayomwaga damu? Sisi wa Chadema tutakapoanza kuwazuia wanachama wa vyama vingine na wananchi wanaohimizwa na viongozi wao wa dini kwamba wakashiriki uchaguzi, si mapambano ya wenyewe kwa wenyewe hayo? Ni wapi damu itamwagika zaidi? Tunataka hili Watanzania walitafakari na liwaingie. Tusipende kupeana maneno malaini ya uongo hivi. Leo baada ya chama kujitoa kwenye kushiriki uchaguzi, viongozi wa chama wanahaha, wanawaambia wana Chadema huko kwamba subirini, tunaweza kupata fursa ya kusaini. Tunasubiri huo muujiza, kwa sababu wako watu kwa maelfu na wengine wameshaanza kuondoka kwenye chama. Ndugu zangu, tumesikia kule Ruvuma madiwani wameondoka. Tumesikia kule Arumeru aliyekuwa mtiania wa ubunge mmoja wapo ameondoka kwenye chama. Na wengine wanauliza tufanye nini? Kwa sababu wako wanachama wengi wa Chadema wenye ndoto za kuwatumikia wananchi wa maeneo yao.
wako madiwani 85 wakata. Wanauliza kwa sababu tayari ni madiwani, wanaamini wamefanya kazi nzuri ya kuwawakilisha wananchi wao, kwa hiyo wanaweza kuchagulika tena. Wafanye nini? Wito wetu, tunawaomba watulie kwa sasa. Wakati tukiendelea kutafakari pamoja na chama chetu, tunawasihi na kuwashauri watiania wenzetu wote wa ubunge, udiwani na uraisi watulie ndani ya Chadema, wasifanye maamuzi ya haraka na ya hasira, wasihame chama wala wasikate tamaa za kuendelea na shughuli za kisiasa kwa wakati huu, kwani hata sisi tulioko mbele mnaotuona wa G55, watu wanafikiri G55 ni ya Mrema. Mimi nimetangulizwa tu, ninazungumza kwa niaba ya watu, na ndio maana ndugu zangu waandishi wa habari, mtaniwia radhi wale mnao nitafuta binafsi nije kwenye interview, na wakwepa sana kwa sababu ninayosema sio yangu binafsi. Ninazungumza kwa niaba ya kundi kubwa. Tunashauriana kabla ya mimi kuja kuyasema. Kwa hiyo ninayosema sio yangu. Hata wale wanachama na viongozi wa Chadema wenye hasira na mimi, mnanikosea tu. Kwa hiyo sisemi ya kwangu. Mimi ni speaker tu. Nazungumza kwa niaba ya kundi kubwa. Kwa hiyo wanachama wenzetu, tunawasihi watulie kwa muda, wasifanye maamuzi, tuendelee kushauriana. Tunaendelea kushauriana na makundi mbalimbali ya wadau wa demokrasia wenye nia na kupata njia nzuri, halali na yenye tija zaidi itakayowezesha watu kutimiza ndoto zao, matamanio na matumaini ya Watanzania, kupata viongozi wawakilishi mbadala kutoka katika kundi kubwa la wanasiasa na viongozi mahiri wa Chadema. G55 inaamini kwamba bado wana Chadema wenyewe tunao uwezo na uhakika wa kupata ufumbuzi wa ndani wa changamoto zote za kidemokrasia zinazotukabili. G55 tutatoa taarifa ya kina zaidi kuhusiana na jitihada hizi tunazoendelea nazo hivi karibuni. Kwa hiyo tunawasihi wanachama na viongozi wa Chadema, hebu watulie. Hivi karibuni tunaposema sio muda mrefu sana, kwa sababu tunaangalia njia bora na tunaendelea kushauriana na viongozi wetu watushauri namna nzuri ya kukishikilia chama chetu kisiparanganyike. Kwa leo tumewaita tuwaeleze haya kwa uzito, na tuwaombe sana waandishi wa habari myafikishe kwa uzito huo huo, kwa sababu kama taifa tuko mahali ambapo sio pazuri sana, na kama chama. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na naomba nimalizie jambo moja. Kuna kitu kinasemwa lakini hakisemwi kwa ufasaha.